Tunajua kuhusu historia ya ulimwengu wetu, nadharia ya Big Bang ya kwamba kila kitu, muda na nafasi vilianza katika hali ndogo sana, na iliyojishindilia pamoja takriban miaka bilioni 14 iliyopita. Na tunajua kuhusu wakati huu, uchunguzi wa wanasayansi kuhusu harakati za galaksi unatufundisha kwamba ulimwengu unapanuka kwa kasi inayoongezeka. Lakini vipi kuhusu siku zijazo? Je, tunajua ulimwengu wetu utamalizikaje? Wanaanga wana majibu matatu yanayowezekana kwa swali hili, inayoitwa Big Freeze, Big Rip na Big Crunch. Ili kuelewa hali hizi tatu, fikiria vitu viwili vinavyowakilisha galaksi. Mkanda mfupi wa raba unaobana unavishikilia pamoja. Hiyo ndiyo nguvu ya mvutano wa mvuto. Wakati huo huo, ndoano mbili zinavuta mbali. Hiyo ndiyo nguvu punzani inayopanua ulimwengu. Nakili mfumo huu tena na tena, na utapata kitu kinachokaribia ulimwengu halisi. Matokeo ya vita kati ya vikosi hivi viwili vinavyopingana huamua jinsi mwisho wa ulimwengu utakavyokuwa. Hali ya Big Freeze ndicho kitatokea ikiwa nguvu ya kusukuma vitu mbalimbali ni nguvu tu ya kutosha kunyoosha raba ya mpira mpaka ikapoteza unyumbufu wake. Upanuzi huo haungeweza kuongezeka kwa kasi, lakini ulimwengu ungeendelea kuwa mkubwa zaidi. Vikundi vya galaksi vingetengana. Vitu viliomo ndani vya galaksi, jua, sayari na mifumo ya jua vingesongea mbali kutoka kwa kila kimoja, hadi galaksi zivunjike na kubaki vitu vya pekee vikielea kila kimoja kivyake katika nafasi kubwa isiyo na mwisho. Mwanga vinaotoa ungekuwa umeshugwa kwa wekundu hadi kufikia mawimbi marefu ya nishati hafifu, na gesi inayotoka ndani yao ingekuwa nyembamba mno kuunda nyota mpya. Ulimwengu ungeendelea kuwa na giza na baridi ukielekea kuganda, inayojulikana pia kama Big Chill au Heat Death of the Universe. Lakini itakuwaje ikiwa nguvu punzani itakuwa kubwa sana kiasi kwamba inavuta ile ukanda wa mpira na kuipasua kabisa? Ikiwa upanuzi wa ulimwengu utaendelea kuongezeka kwa kasi, hatimaye utaishinda si tu kwa nguvu ya mvutano wa mvuto, ukapasua galaksi na mifumo ya jua, bali pia nguvu za umeme, nguvu dhaifu na nguvu kali za nyuklia zinazoshikilia atomi na nyuklia pamoja. Matokeo yake, vitu vinavyounda nyota vinavunjika vipande vidogo vidogo. Hata atomi na chembe ndogo zitaharibiwa. Hiyo ndiyo Big Rip. Je, kuhusu hali ya tatu, ambapo ukunda wa mpira unashinda? Hii inahusiana na mustakabali uwezekano ambapo nguvu ya mvutano wa mvuto inaleta upanuzi wa ulimwengu kusimama, kisha kuanza kurudisha nyuma. Galaksi zingekuwa zikikimbilia kuelekea kwa kila nyingine, na zinapojikusanya pamoja, mvutano wa mvuto ungekuwa mkali zaidi. Nyota pia zingekimbizana na kugongana. Joto lingeongezeka kadri nafasi inavyozidi kuwa finyu na finyu zaidi. Ukubwa wa ulimwengu ungeshuka hadi kila kitu kuwa ndani ya nafasi ndogo kiasi kwamba hata atomi na chembe ndogo zaidi zingelazimika kubanwa pamoja. Matokeo yangekuwa ulimwengu wenye msongamano mkubwa sana wa joto kali na wa kubanwa sana, hali inayofanana sana na ile iliyokuwepo kabla ya Big Bang. Hii ndiyo Big Crunch. Je, inawezekana sehemu hii ndogo ya kitu italipuka tena katika Big Bang nyingine? Je, ulimwengu unaweza kupanuka na kujikunja mara kwa mara ukirudia historia yake yote? Nadharia inayofafanua ulimwengu wa aina hii inajulikana kama Big Bounce. Kwa kweli, hakuna njia ya kusema ni milipuko ngapi tayari imeshatokea au ngapi inaweza kutokea siku za usoni. Kila mlipuko ungeondoa kabisa rekodi yoyote ya historia ya awali ya ulimwengu. Ni ipi kati ya hali hizo itakuwa halisi? Jibu linategemea umbo la ulimwengu, kiwango cha nishati nyeusi kilichomo ndani yake, na jinsi kiwango cha upanuzi wake kinavyobadilika. Kwa sasa, uchunguzi wetu unaonyesha kwamba tunakwenda kuelekea Big Freeze. Lakini habari njema ni kwamba huenda tukawa na takriban miaka bilioni 10 hadi 100 kabla ya baridi kuanza. Hivyo bado usianze kuhifadhi glavu za mikono. Je, hauko tayari kurudi chini? Tazama video hizi au ujisajili kwenye kituo chetu ili uendelee kuchunguza sayansi, falsafa na maajabu ya ulimwengu.